بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1439 katika darsa kitabu at-tauhid lil-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala bi sharh ma'ali al-Shaykh صالح الفوزان حفظه الله تعالى. leo tutaanza babu min ash-shirki lubsu al-halqati wal-khayti wa nahwihima li raf'i al-bala'i aw daf'ihi. babu min ash-shirki لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه. مناسبة هذا الباب لكتاب التوحيد مناسبة وكويك وملغه كتك كتاب التوحيد أنه يتضمن ذكر شيء مما يضاد التوحيد. mlango huu ndani yake kumetajwa sehemu miongoni mwa yale mengi ambao ni kinyume na tauhid. wa huwa iltimasu raf'i ad-darri au daf'ihi min ghayri Allah litahdhiri minhu fa inna at-tauhida yu'rafu bi diddihi. Na hapa kilichotajwa ni kule mtu kutafuta kuondolewa madhara yanapompata au kuzuiliwa kutokamana na madhara kabla hayajampata kutoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango huu watahadharisha kutokamana na jambo hilo, kwani tauhid hufahamika vizuri zaidi kwa mtu kujifunza kinyume chake, kwa sababu kwa kinyume ndio kutabainika ile tauhidi vizuri zaidi. qala wa qawli llahi ta'ala, na hapa taja min ash-shirki min tab'idhiyya ay من الشرك الأكبر إن اعتقد أن هذه الأشياء تنفع أو تضر بذاتها. نكتك الشرك كبوة إكي ومتو أتيتكيدي كوا فيتو هيفي في الوية تجوهابا هنفايشا أو هذور كوا ذاتي ياكي. أو من الشرك الأصغر إن اعتقد أنها سبب للنفع والضر. au yaweza kuwa ni shirki ndogo ambayo haimaanishi ni dhambi ndogo, ni shirki ndogo ikipimwa na shirki kubwa. ikiwa mtu ataitakidi kuwa kitu kama hiki ni sababu ya kuleta manufaa au madhara. lubsul halqa, الحلقة كل شيء مستدير. chochote kile ambacho huzunguka huitwa halqa, kama bangili, uzi, ndio hapa kataja wal khayti na uzi wa nahwihima na mfano wake. wengine huvaa shanga, wengine huvaa vile vidude vinavyokotwa baharini, vile zile shell ndogo ndogo zile utengeneza kisha wakavaa
ونحوهما أي من كل ما يلبس أو يعلق لهذا الغرض نمفنواك كتكفيد من أبفاليوة أو كوانجيكوة كواجيريا ملنغوهاية kuwa ni sababu ya kumuondolea balaa au ni sababu ya kuizuilia balaa kabla haijafika au akaitakidi kwa dhati yake yanufaisha na yadhuru liraf'il balaa au daf'ihi raf'ul balaa izalatuhu ba'da nuzulihi kuiondoa ile balaa baada ya kuwa tayari ishashuka ishampata mtu أو دفعه ودفعه منعه قبل نزوله كيزوية قبل هيفك قال وقول الله تعالى قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله سمع إيه محمد وأنبيها يه موناج ولمن وومب بدال يا الله سبحانه وتعالى نبني خباري إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره إكيو الله سبحانه وتعالى أكتاك كني ضره واو ويزا كني اندوليا ذراياك إن الله سبحانه وتعالى متكميم نذريك هومنا وهم بباسنا الله سبحانه وتعالى ويزا كني اندوليا مذرياله يعني باسنا الله سبحانه وتعالى أو أرادني برحمة أو أكتاك كوني رحيم هل هن ممسكات رحمتي يي واو نويزا كزوية رحمة زاكي الله سبحانه وتعالى قل حسبي الله سيما الله سبحانه وتعالى أنا نتوشيليزا إكي وهو ويزي kumiliki kuzuia madhara ambayo Allah ametaka yanipate na pia hawawezi kuzuia rehma ambazo Allah ametaka mimi zinipate basi kuna faida gani kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala qul hasbi Allah sema anitosheleza mimi Allah subhanahu wa ta'ala peke yake عليه يتوكل المتوكلون وكيه وتجميه ونوتجميه قل أرأيتم ما تدعون أو قل أفرأيتم ما تدعون أفرأيتم يعني أخبروني نبني خباري ما تدعون أي تسألونه جلب الخير ودفع الضر ولمن وأمبا وَوَلَتِي نِنِي خَيْرِ نَكُوَ زُوِيدِيَا كُتُكَ مَنَنَا مَذَارَ مِنْ دُونِ اللَّهِ أي غيره من الأنداد والآلهة وَنْجِنَيُوا كَتْكَ مِيُنْغُ نَوَابُودُ بَسِنَ اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرٍ أي بِمَرَضٍ أو فَقْرٍ أو بَلَاءٍ أو شِدَّةٍ إِكِيوَ اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَتَنِتَكَ مِمِنِي بَتْوِنَا مَذَارَ كَمَا مَرَاذِي umaskini bala shida nyingi hal hunna kashifatu dhurri je waweza hao kuniondolea hayo madhara Allah subhanahu wa ta'ala aliyotaka nipate ila taqdiru ala dhalik jawabu ni kuwa hawawezi hawezi kufanya hivyo au aradani bi rahmatin ay bi sihhatin wa afiyatin wa khairin wa kashfi bala الله سبحانه وتعالى كان يتكي ميمي خيري نرحمة أفيا كان يبا صحة كان يبا خيري كان يندلي بلاء هل هن ممسكات رحمتي وويزها وكزوية فضل زى الله نرحمة زاكي كن يبا تميمي قل حسبي الله أي الله كافيني وكافي من توكل عليه الله سبحانه وتعالى أتني تشيليزا ميمي نكم تشيليزا يوتي أنا يمتجميا الله سبحانه وتعالى قال الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى المعنى الإجمالي للآية
يأمر الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم أن يسأل المشركين سؤال إنكار عن أصنامهم التي يعبدونها مع الله. الله سبحانه وتعالى katika hii aya amuamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam awaulize washirikina swali la kuwafanyia inkara na kuwakemea na kuwakataza juu ya yale masanamu yao wanaoyaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hal taqdiru ala an-naf'i wad-dharri, je yana uwezo wa manufaa na madhara. فلا بد ان يعترفوا بعجزها عن ذلك, ni lazima watakiri na kukubali kuwa ni ajizi masanamu yao hayawezi kufanya hayo. Fa idha kana kadhalika batalat ibadatuha min duni Allah, ikiwa habari ndio hiyo basi itakuwa kumebatilika kuabudu hawa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. مناسبة الآية للباب أن فيها دليلا على بطلان الشرك. أبا كنا دليل يوبطيل وكم شركيش الله سبحانه وتعالى. ولبس الحلقة والخيط من ذلك نم ينغون والشرك نكلمتك فا حلقة چوچوتك لأنباتهم زنقوك كتكم كنواك أو شنقوياك kama wengine huvaa uzi mweupe ama mweusi au khayt, ili kumuondolea madhara yaliyompata au ile balaa isije ikampata. Bimaana, kwa mfano chukulia watu watoto wao wanapozaliwa, wengine hufunga katika mguu wao nini, kichuma. Funga kichuma katika mguu. Maana ya kile kichuma ni kuwa kile kichuma kitamzuia yule mtoto kutokamana na jicho, kutokamana na hasad, kutokamana na shetani kumdhuru. Kile kichuma nchukiva wapi? Mguuni. Na wala usidanganyo. Kuna watu ukiwambia wakambia hii ili awe mzito aweze yatia uzito atembea haraka, mtoto mchanga atembea jamaa. Salala, mata kututia skuli gani? Mimi nishaona katha, nikawauliza wakasema hii ni kwa sababu ya kuzuia asidhurike na shetani. Wende ukatafute mali kwa uzo skrepu, ubebe kichuma, mwenyewe ukitengeze, kisha umvike mtotowe, kisha kimzuie madhara. Basi mwenye skrepu shetani atokaribia kwake. Manake na vyuma vingi mno. Hii ni katika sakhafa al-uqul min as-safaha, ni mambo ambayo mtu ajifanya anakujitia katika upumbavu hadi ya juu. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo chochote katika hivi mtu akavaa, la yakshifu ad-dharra wa la yamna'u minhu, ajue kitu kimoja, hakimuondolei madhara wala hakimzuili kutokamana na madhara kumpata. Allah subhanahu wa ta'ala yakul, in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah akitaka upatwe na madhara, hakuna anayeweza kukuondolea madhara hayo isipokuwa yeye peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikutakia rehma, wa in yuridika bifadlin, na Allah akakutakia fadla na rehma, fala radda lifadli, hakuna anayeweza kurudisha fadla zake zisikupate. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik فلا مرسل له من بعده. همفنغلي الله مجواك رحمة ذاكي اسبقوا جواك تكي موجة هكونا أنيويزا كوزويا هكونا
hata kafanya nini, wala mtu asikudanganye, mimi nitakwenda kukufanyia mambo wewe utanikumbuka. Nenda ruka juu, shuka chini mpaka kichwa chako kipasuke. Huwezi kumdhuru mtu wala kumnufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake wala si yeyote mwingine atataka kimpate. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyakhtiak wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak. Jua kuwa kile kilichokukosa wewe hakikuwa ni chenye kukupata, wala kilichokupata hakikuwa ni chenye kukukosa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam itikadi hii amfundisha Ibn Abbas akiwa kijana mdogo sana. Wa'lam anna al-ummata umma mzima law ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk. Umma wote ukusanyike kwa ajili ya kukudhuru wewe na chochote kile, wallahi hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah tayari ameandika kitakupata. Walau ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Ikiwa wamekusanyika kwa ajili ya kukunufaisha, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekuandikia. Sasa wajali nini watu? Ama waweka viuzi, sijui bangili gani, sijui vituko gani, havikufai wala havikudhuru. Kama una mtu abandika mahirizi, sijui konde ya mti gani ile yatiwa kwenye hirizi, kama una mtu aivaa kisha kwambia na mambo yangu bwana, yani wewe uvae uzi, uo uzi ndio kuzuia wewe kutoka na madhara au ukuondolee bala, la, hilo jambo haliwezekani, kwa sababu hakuna anayemiliki manufaa na madhara isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ma yustafadu min al-aya. Awalan butlanu shirki لأن كل ما يعبد من دون الله لا يملك ضرا ولا نفعا لعابده. كبطليش الشرك وسباب كلا كنا توابدي وباسنا الله سبحانه وتعالى هكي مليك مذارة ولا منفاء ويولي من يكوكي أبود. سأسأل كي أبود يعني ديولي موجة كتكاوات وجاهلية akamuona sanamu wake akojolewa na mbweha. Thaalab mbweha yule iwaje yuenua mguu wake amkojolea sanamu wake, umeona yule akojolewa. Qala ilahun ilahun yabulu thulubanu alay, mungu yuakojolewa na mbweha. Mbweha akojolea wewe kisha mimi nikuabudu? Akalivunjile mbali ile sanamu. Mimi kuabudu wewe kujolewa na mbweha, huwezi kumzuia, utanizuilia mimi na nini? Na hayo makaburi mnaoyaabudu, huja saa nyingine wahuni wakabwaga kinyesi chao juu yake, mbona hawawashiki wakazuia hicho kinyesi kisishuke pale? Mkija hao watu wana adabu hao, kisha yeye na kumwomba basi mpe mtoto niende angeondoa kinyesi kwenye kaburi lake mwanzo pale juu, kisha ndio baadaye aje akusaidie wewe. Hajimiliki nafsi yake madhara wala manufaa pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi uende ukamwabudu pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Thania at-tahdhir min lubsi al-halqati wal-khayt wa ghayriha li jalbi an-naf'i aw daf'i ad-dharri li annahu shirkun min jinsi ma yuradu min al-asnam. Kutahadharisha kutokamana na kuvaa chochote chenye kuzunguka katika mkono kwa nia hii, iwe ni uzi, iwe ni bangili na mfano wake, ili kikuletee manufaa au kukuzuia kutokamana na madhara, kwa sababu kitendo hicho ni shirk. Sawa sawa na wale wanaotaka kwa masanamu kile wanachokitaka wanavyoitakidi.
Kama vile anayabudu sanamu, aitakidi kwa yule sanamu aweza kunufaisha au kudhuru, na huyu kadhalika. Au aitakidi ni sababu ya manufaa au madhara, na huyu kadhalika. Na hapa sasa wajawale malava boy tunawaita. Utamkuta mtu kavaa shanga kama mganga mkononi, ajiona ameendelea. Na hii iko sana kwa vijana siku hizi. Utamwona kijana kuendelea kwake ni kuiga makafiri, na pengine asijue sababu ya wale makafiri kwa nini wafanya vile. Hamjaona watu wamevaa shanga kwenye mikono yao, sio ya nchi fulani, ya nchi fulani, mara ya jina lake, wengine wakakaa kama mabanati, watoto wa kiume, lakini ukimwangalia kama binti vile anavyojipamba na kujiweka, basi aona maendeleo, kisha ule mkono wake autezesha kama aliongukiwa na friji. Balaa tupo. Hii si tabia ya mtoto wa kiume wa Kiislamu. Hili jambo ni haram, tashabuhum bin nisa aqal shay. Manake kimwambia mfano, mimi sikuvaa, sina madhara, sijui ya madhara wala si sababu wala si chochote. Basi wajifananisha na nani? Wajifananisha na washirikina, wajifananisha na kufara. Lakini ni kitu ambacho kimeenea sana kwa vijana wa Kiislamu. Na wewe utakujaribu Ijumaa, wewe watu wakija wengi kuswali, angalia ni wangapi wamevambo. Na watu wengine mjitu uzima zere, na bado nafanya mkama tu mzima, ati yeye pia ajitaka kuwa hajapitwa na wakati, bado yeye yavaa mkononi. Pia atakaoone mvaa shanga katika mkono wake, kinachovaliwa na mwanamume mkononi ni saa. Vaa saa, utaangalia wakati wake. Hashanga za kazi gani? Hebu tupeni faida moja ya zile shanga mnazozivaa, mbali na kuwa ni kujifananisha na kufaru, na kujifananisha na haya wanaofanya nani, washirikina. Thalitha, mashru'iyatu munadharati almushrikina liibtali shirki. Amri na jambo ambalo latakikana, na ni jambo ambalo lakubalika kisheria, kujadiliana na washirikina kwa ajili ya kubatilisha shirki, kwa ajili ya kubatilisha shirki. Sababu hili ni swali wameulizwa washirikina na halina jawabu, na kwa kuwa halina jawabu tayari ile shirki itakufa nini, imebatilika. Rabi'an, wujubu li'timadi ala Allahi wahdahu wa tafwidhi al-umuri kulliha ilayhi. Wajibu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kuegemeza mambo yote kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yako yote muegemezee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayemiliki madhara, na yeye peke yake ndiye anayemiliki manufaa. Kwa hivyo atakaye chochote katika jambo lake, inyoke vizuri, basi amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kubwa zaidi hapa tunazungumzia kuingia katika shirki mtu kuvaa uzi au bangili au chochote kile kwa ajili ya kumuondolea madhara au kumzuilia madhara au kumletea manufaa. Kumletea manufaa. Kwa hivyo usivae uzi ukasema hii itanihifadhi kutokamana na jicho, au ukamwona mtu ameweka katika mlango wa nyumba yake kile kichuma kinachowekwa katika kwato ya farasi. Na nyote mshaona takriban wagota mlango wa mtu na kichuma kama kiatu cha farasi kile kimewekwa pale, eti kile kimewekwa kwa ajili ya kuzuia jicho. Hao farasi hufana macho, hao farasi kubwa jicho na akafli ya mbali, na ana viatu vinne mguuni na havimsaidii chochote. Na wengine utaona katika mapikipiki yao ama katika magari yao wameweka kiatu cha mtoto, usione cha wekwa toti kile mashaa, kile kina sababu, eti kile kiatu cha jamaa, hii akili iko wapi? Wa man yarghabu an millati ibrahima illa man safaha nafsa, wallahi safaha
kama alivyosema Allah subhanahu. Najua kuna watu wengine wakisema upumbavu sio tukana, a Qur'ani hii hawe tafsiri safihi nini? Mtafutie neno ambalo si upumbavu safihi. Safihi ni mtu mpumbavu. Ikiwa wewe utakwenda ukondako utafute kiatu cha mtoto ukinunue bata, kimoja ukitie kwenye gari, kimoja ukitie kwenye mlango wa nyumba, wewe mzima akili yako wewe? Eti kile kitu kitakuzuilia wewe kutoka maana madhara ama kitakuletea manufaa? Na mfano mwingine, uweka tasbihi pale kwenye gari ilewelewe, hao wamo pia. Na wengine waandika kwenye gari zao Masha Allah, sababu kishaandika vile mtu akiona hatopiga naji, mtu yona basi, lakini Masha Allah ile la maulama wataja hii ni katika haya na ukatazo. Umeona wapi wewe Mtume sallama farasi wake ama ngamia wake ameandika Masha Allah ama sahaba mfanye hivyo? Hakuna yote alifanya vituko hivi, lakini watu waandika kwenye magari yao wa minshari hasidin idha hasad, andika kwenye gari yake, aona kila alichokifanya ni sawa, na yote haya ingia katika mlango huu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wachunge haya mambo, hatuyazungumzi kwa yamuumu vitabuni, yamuumu tu mengi, labda pengine kuna mengine ninasahau mimi, lakini ni mengi sana katika mujtamaa yanayofanywa yanayoingia katika mlango huu, wallahu musta'an. Na bado tuendelea nao, tutafafanua mengine katika darasa zitakazokuja insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.